Kulikuwa na shangwe, vifijo na nderemo nyumbani kwao Eliud Kipchoge, eneo la Kapsisiywa, kaunti ya Nandi. Hii ni baada ya Eliud Kipchoge kuandikisha historia jijini Viena, Austria kwa kukimbia chini ya saa mbili. Na mjane Korir alikuwa nyumbani kwa mwanariadha huyu na kuona jinsi jamaa zake walikuwa wakitazama mbio hizo. Asubuhi na mapema, wenyeji walifika hapa nyumbani mwa mamake Eliud Kipchoge. Viatu hivi vikiashiria wingi wa watu ambao waliungana na mamake, nduguze na dadake Eliud kutazama mbio moja kwa moja. Japo viti havikuwatosha wote, wengine waliamua kutizama wakiwa wamesimama na hata kupitia kwa simu. Mwendo wa saa moja na dakika 50 za mbio, ndugu zake Kipchoge wakaonekana kulemewa na hisia. Kisha ukafika wakati Kipchoge akakamilisha mbio hizo, wenyeji wakashindwa kukata. I was very much happy and they like my dears fell down. I was so much very happy. Wana hofu. Tena nilikuwa kwa metrain perwe. Alikuwa na nguvu na alisema mwili wake ndio alikuwa kwa chef. Furaha kwa moyo wangu mimi sana, hata mama yangu mniona amelia amefurahi. Ai mimi na furaha sana. Ai tumefaulu kupata world record. Hapa Mateket, Kapsisiywa, kijiji inaitwa Mateket. Tumekuwa tukingojea hii race kwa hamu na gamu, lakini for now tumefurahi because we believed in him so much that he will break the record. Wenyeji wa Kapsisiywa sasa wanafurahia kuwa Kipchoge amepata sifa kote duniani na kuonyesha kuwa yote yanawezekana. Daniel Korir, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nandi.